Asanteni sana. Asante sana. Mheshimiwa Salasia kutoka Mumias East. Vijana oye. Mko salama? Sasa mimi leo nimekuja hapa kujiunga na hii movement ambayo baba ameanzisha kama sisi wana DAP tukiongozwa na mheshimiwa Eugene. Na mimi tuliandisha hii baba anaangalianga pale mbele kwa sababu hii serikali kama usipo force vitu haitafanyika. Juzi tulikuwa kule Mombasa walikuwa wamesema hawataka kuleta pesa ya CDF. Tukasimamisha vitu ndio ikafanyika na ikafanyika. Hata mambo ya GMO tukakuwa kule kwa committee ya agriculture tukasimamisha. Sasa sisi tutatembea na baba ile direction ambayo tupatia sisi tutatembea na hao. Na mimi nataka pia nishukuru viongozi wetu wakiongozwa na mheshimiwa Raila na viongozi wetu Kalonzo na wote kwa ile unity ambayo umetuonyesha kama sisi watoto wao, na tutafuata ule mkondo, mtafuata hiyo mwelekeo. Asanteni sana na Mungu awabariki. Haya, mheshimiwa Irene Rene Mayaka, very quickly. Jeshi la baba mko poa? Mimi nikisimama hapa kama kijana niko na uchungu sana. Kwa sababu saa hii tungekuwa tumepata 6,000 kila mwezi. Si ndio? Saa hii ile pesa wanakupatia 500 hata uweze weka multibet ya sport pesa unaweza weka? Tukatae hiyo maneno. Ya pili, tunataka kuambia hii serikali wazazi wa watoto ambao wanaenda junior high school wawache kuwaitisha wanunue uniform. Wazazi hawana pesa. Na la mwisho kabisa, kwa sababu tunasema sisi baba akisema Ruto must go, he must go.